na kumi. Pima weight, na ukula kijana, ukipima weight, pima weight na kumi. Pima weight, wewe. Unadhani sikuoni? Unataka kuniharibia machine? Wewe unanipima ama akili ama unajipima? Wewe enda wewe bridge. Nini? Ama uende buta. Unaona wewe ni ngapa mzima? Wewe enda wewe. Hata mimi ni mkulima mdogo. Mkulima mdogo gani wewe ni ajisikia mama? Wewe enda wewe. Enda. Kana hiyo machine yako uta